Taarifa zetu na leo katika makala ya Mwanamke Bomba tunamuangazia mwanadada aliyejitosa katika biashara ya mbao na kukita mizizi. Licha ukiritimba wa hali ya juu kwenye biashara hiyo, Linet Kathambi alijikakamua na kukuza jina linalotajika, biashara yake ikitambulika katika sehemu nyingi humu nchini, huku akiwaajiri watu zaidi ya 100. Inayofuata ni simulizi ya namna alivyoanza hadi alipofika kwa sasa. Hebu tusikize. Naitwa Linet Kathambi, lakini najulikana sana kama Kathy Andrews. Baada ya kumaliza shule ya upili, mimi singeweza kuenda chuo kikuu sababu ya challenge ya kifedha. So nikaanza kutafuta kazi yoyote ile ningefanya wakati huo. Na at some point nikapata kazi ya kibanda cha mbao. Na nikawa na huo moyo sana, najiambia siku moja nitakuja kuwa na yangu. So niliajiriwa pale, lakini serikali kuja ikafunga misitu. Na kule watu wengi wanategemea misitu peke yake. So kama si misitu, basi hakuna mbao. So kibanda ikaja ikafungwa. Nikaja kwa dadangu hapa Nairobi, nikafikiria kufanya ile kitu naweza, niko na uwezo ya kufanya wakati ule. So nikawa naenda na nanunua vitu kule kamkunji. Sana sana nilikuwa nauza dawa ya meno. So nanunua dawa alafu nazungusha. Marashi ya gari nazungusha. Hapo ndipo nilipata a lot of experience na marketing one on one, kudeal na customer one on one. Within time ndio tulipata ya bwanangu. Kimujiza tu alikuwa na maarifa ya mbao, mimi niko na maarifa ya mbao. So tukasema kwa nini tustafute ka space tu kadogo tuweke kayad. So tukakuja tukatafuta kiwanja, tukaanza ile kazi ya mbao. Tukamwaga mzigo ya kwanza, mimi nimebaki pale. Ashaleta mzee, sasa ni wewe ujue namna yenye utauza ile mbao. Hauna mashini, hauna gari, hauna nini. Uko hapo peke yako na mbao zako. So nikajiuliza mbona nisiende nikawatafute kama hawaji, wacha niende kule wako. So nikaanza kuzurura, naenda kwa site. Nikakuwa very aggressive. Kumbuka ile wakati ni mimi peke yangu nilikuwa hapo, kama ni customer amekuja tunapima naye mbao, anashika ule upande futi na mimi nasoma upande mwingine. Wakati kazi ilianza kugrow kidogo, I was able now to bring in some few people. Tukaweza kufunga kamashini, kuna kamashini kadogo kile twa jua kali. Funga kamashini sasa naweza pasua. Tukanunua ka pickup kamoja kazee. Ni wakati gani ambao uliwadia mpaka ukaja ukafunguka na biashara yako ikaimarika kufikia kiwango hiki? Wakati serikali ipiga marufuku, mimi niliweza kwenda nje ya nchi, aswa hizi zenye ziko East Africa, kutafuta mbao na kuzileta kwa wingi sana. So watu walikuwa wanajua mbao inapatikana wapi, inapatikana Kikuyu. Katika biashara kama hii, pengine changamoto huwa zinakuwa namna gani? Kuna delay tuseme pale kwa boda. Kuna zile mbao tunapata locally siku hizi, unakuta watu wengine wamelima. Unajua watu wakiwa na chakula kwa shamba, you cannot harvest. So unajikuta kama kuna wakati kuna upungufu wa mbao fulani. Kumbuka watu wengi kwa misitu, tunategemea sasa farmers wale wanalima ndogo ndogo. Lakini once you comply with the government, mambo haikui ngumu sana. Make sure you have the permits za ku move from point A to point B. Shughuli zote hizi unazozifanya hapa, pengine tueleze unamudu vipi familia na biashara kwa wakati mmoja? Si rahisi hata kidogo, lakini kuna vile mimi najipanga kama mama. Sana sana napenda kwenda nyumbani mapema kidogo ndio niwe na wakati mzuri na watoto wangu. Asubuhi mimi huwapeleka shule personally, tunawa drop, so at least there is that time again na wao. So haukui absent. Wale wana biashara wenye wanainuka, naweza advice sana sana ile kitu nimeweza kufanya mimi mwenyewe.
diversify. Unajua ukiwa huku na wateja, unaenda kwa site zao, unaona vile wanafanya, unasikia unamotisha sana, unaweza taka hata wewe ujipate hapo maybe in future. Na hivyo ndivyo tuliweza kuingia kwa real estate. Nikiangalia safari yangu kule nilikotoka hadi pale nimefika leo hii, Mungu ndiye ameniwezesha nikafika pale ni. Halafu ni out of hard work na smart working. Jiamini wewe mwenyewe. Hiyo ni kitu moja imenisaidia zaidi mimi kama mwanamke. We have a lot of power, we have a lot of strength as women. Wacha tuzidi na tuzidi na tuzidi na moyo huo huo.